Wona udi. Nisipokula duniani nitakula wapi ya khera? Mchele mzuri umepata duka gani? OG 2000. Sio 1600. Mambo ya fedha hayo. Mambo hayo. Vipi, mse Makoti yupo? Hapana, ametoka. Nimesikia sababu ulivyokuwa unabwatizwa. Shoga yangu yaje. Umesikia ule mwato wote ule? Kisa nimeleta na pikipiki. Pikipiki yenyewe sasa nimepewa lift tu barabarani. Wewe. Ndio hivyo tukomae na sisi tupate za kwetu. Maana hatuna nyumba wala choo. Bora ni nyumba tutakoma. Tukomae tujenge za kwetu. Tujitahidi shoga yangu maana. Pole kwa. Ajali fire. Karibu. Asante. Si sona ile. Mwote karibu. Bana na wewe asante, asante bwana. Vipi? Basi bwana kuna mtu kanichanganya sana. Ha? Ngoja niende nyumbani. Karibu sana sasa. Si sona ile. Subiri.
hilo sio tatizo. Sio ninunulie mimi wewe inaniuma. Hapa sheria ya hapa uende kunywa soda kokote. Hata ukienda gari yako kununua nguo kule. Ukinunua soda nitakuona. Lazima unibebea hata kwenye kisoda angalau kidogo, tudogo tu. Maajabu ya mwanga. Mimi leo inaniuma sana. Kwa nini unyanyasa kwenye soda bwana? Lazima ubebe soda unywe hapa, ndio sheria. Na yoyote yule akija hapa lazima anywe chochote hapa, na mimi pia nataka. Mimi nakuona kabisa unakunywa soda nyekundu ile. Kwa nini mimi leo niumu? Sawa, mimi nimekuelewa mzee wangu. Hilo haina tatizo. Kwanza hapo mwisho wa mwezi unalipa kodi shilingi ngapi? 25. Naweka 5. Unalipa 30 mwisho wa mwezi. Unakunywaje soda peke yako wewe? Unajua soda ilivyokuwa tamu wewe? Soda ile ina rangi nyekundu unakunywa pale, mimi sina roho. Sina roho mimi. Mwisho leo kunywa soda peke yako. Wewe mpangaji peke yako unakaa unakuwa na roho ngumu kama nini bwana? Wewe soda unakunywaje peke yako jua kali? Alafu wewe mlango wewe kujifanya mgumu wewe. Wewe wewe utatoka. Utatoka. Nikikuwekea grease kila siku sina uchoyo mimi nakuwekea grease hapa. Sasa nakuwekea grease siku ole wako ni nyime mimi nisinywe grease. Jinga wewe geti mkubwa. Alafu wewe unaondoka na yule mnashashawa mlangoni kile mnataka sasa sasa hivi. Piga kichwa wewe. Jinga mbaya sana. Naenda kujisaidia baba. Wewe, wewe umetoka huko. Moja kwa moja umenyosha hivi. Kwa nini usipige hapo round about hapo nipoweka mafiga ukrosi huku gonge uwage unaenda choni? Nimebanwa baba. Umebanwa? Sasa kama umebanwa mwambie kocha akutoe sasa. Unang'ang'ania nini kucheza uwanjani wakati umebanwa? Na tumbo la kualisha. Kwa maana hilo hilo sasa. Mimi ninachotaka hapa sasa hivi leo haendi mtu yote. So wewe haendi mtu yote huko mpaka nipate 10,000 ndio mnaenda huko. Baba ndo amekuwa hayo. Kwenda kwenda. Kufanya fanya hivyo hapo mlango taratibu. Eh. Tunakwenda polepole. Sasa pale nataka ni
chumba, chumba. Ok! Nashukuru Mungu. Ndio bwana. Sasa bwana dalali tufanye kitu kimoja. Huyu bwana yeye anataka single au anataka selfie? Ngoja yemule. Eh. Wewe unataka single, double au short time? Kwani gesta anataka single. Wewe unataka single. Eh. Anataka single. Unataka single? Eh. Wewe unataka single? Anataka single eh. Mzee wangu. Single. Kwa hiyo wewe huyu anataka single huyu? Mzee, unataka single? Eh, nataka single. Eti dalali. Hapa kwa haraka haraka tunapata studio gani? Hapa cha kufanya wewe mpatie chumba. Ah ah. Ushagafilika sasa. Hebu twende tukakuonyeshe kule pale. Yeah, yeah. Eh, uangalie wewe mwenyewe unavyotaka. Twende kama utapenda selfie. Hapa wewe ukitaka single, ukitaka mtambalike, zote unapata. Ah ah. Mtambalike bado hiyo. Hiyo bado sijajenga bado, lakini baadaye na mpango mtambalike nijenge maeneo haya hapa. Eh, kwenye chance ndio maana nimekali ntapo. Eh, let me show. Angalia mawe haya, ndio ndio hapo na mashaka nao. Aina si jogone selfie. Twende jogone selfie. Kuangalia hiyo. Sasa kapata huu selfie akaipenda. Okay. Pia tio. Pia. Mzee angejua huyo. Wala singeingia mnyaa hii. Kavaga mzigo wa mzee Makoti. Koja yao ni maajabu. Atafurahi mwenyewe. Hapa ndo kwa mzee Makoti hapa, unapanga foredi kwenda kule. Nadhani umejionea vizuri bwana. Eh, mimi najua kabisa utalizika. Mimi niona pale. Pale safi. Naam, hata mimi nimelizika. Ni wewe sasa kujipanga wewe mwenyewe binafsi myself uangalie lini unakuja ku clear cash.
Kwanza kikamsaidia nje kutokana na utuzima wake. Tofauti yeye na sisi ujue. Mzee yeye ile. Sasa shemeji yangu, na sasa hivi wakati sasa umekuwa mgumu sana. Sasa hivi hali mbaya. Na ukiangalia katika sehemu hizi zote hapa, nyumba zote, kodi ni 35,000, 40,000 mpaka 45,000. Hapa peke yake ndio tunalipa 25,000. Eh, na ndio maana tunaendelea kuvumilia hapa. Wenye tushazoea yali. Yani mimi nilijua atakuja na usafiri labda gari au usafiri wowote ule. Lakini cha kushangaza ujanambia sheria, ujaziweka sheria hizo. Sasa sheria hapa hiyo hakuna, kwa sababu umenikosea na umenivunjia mimi nizamu. Ulitakiwa uje kuniaga na utoe taarifa. Sasa nenda kakate gogo, maji acha hapo hapo. Nikakate vivi baba? We koma tu. Mimi sijawahi baba kuyakata namna hiyo. We kakate gogo hivyo hivyo, maji acha hapo hapo. We mtu mzima bwana, siku zote wewe unashindwa kuvumilia bwana, katwe mtu mzima. We mtu mzima koma nayo. Alafu baba, na haya nayaonea kwako. Huko kote nyuma nilikotoka, huko nyuma sikuyaona. Ulivyosema tu yamekata. Yamekata? Haya, nenda ndani, maji acha hapo hapo.
Koma mzee, utu uzima huo natakiwa uvumilie, uwe mvumilivu. Namna hiyo. Yes, mzee huyo. Anakomaza saa. Wewe, wananchungulia mimi wewe? Nakuuliza wananchungulia mimi? Hapana. Sasa mama umenikosea sana. Wewe unanifanya mimi nguza viki wewe? Chungulia kitambaa cheupe zibola wewe. Unalipa kodi shingapi hapa sheria yangu? 25,000 baba. Naongeza 5 na kwa unalipa 30. Hapana babangu, nisamee. Hakuna cha kukusamea wewe, uwezi kanichungulia mimi, wewe unanifanya mimi nguza viki wewe. Zibola. Chungulia kitambaa cheupe. Mimi na utuzima huu. Hapana tafadhali, nisamee. Unajua hali ngumu babangu sasa. Hakuna wewe, sijipendekeze. Unanifanya mimi kitambaa cheupe. Chungulia. Debora. Kitambaa cheupe. Mimi na utuzima huu. Hali ngumu babangu. Hakuna. 30 kodi mwisho wa mwezi. Size ba mwenye nyumba yangu.